ni washukuru sana. Kakamega tulikuwa uwanjani pale Buhungu. Mukaniita na ngovia. Kwesule. Hiyo ndio ndege huwa inaonyesha pahali tunaenda, si ndio? Huko inaitwa Ajulu, huko Nyanza. Leo nataka niwaambie asanteni watu wa Kakamega. Sababu region yetu ya Western, kama Nangovia, kama Kwesule, tulisema baba ndio anaenda kushinda hii kura. Hapa mlipiga kura mara mbili na baba akashinda. Kwa kaunti zetu zote kuanzia Mbale paka Kitale, hapa ilikuwa Azimio, tulishinda hatukushinda. Baba amewaambia kutoka ziwa Turukana huko kupita Masabit hadi Lamu bahari Hindi, tulishinda hatukushinda. Kutoka ziwa Victoria hadi ziwa Turukana. Kwa hivyo leo nimekuja nyumbani kuambia vile niliwaambia na Ngofia, Raila ndiye alishinda kura hii, lakini ziliibiwa na mtu anaitwa Chebukati. Sawa sawa? Chebuchera. Huyo. Sasa tuko hapa kusema sisi we will not rest until electoral justice is realized in Kenya. Tuko pamoja? Mutatembea na sisi? Na tuataka tuseme vile baba amesema hapa. Tuambia.